Nyoka kubwa ameweza kutokea pale katika kanisa yake Ezekiel Odero akiwa na ubiri na ameweza kutoa ujumbe fulani kumuhusu kinara huyu unayemuona. Na mtazamaji, ni habari ambayo imeweza kushtua sana watu wengi ikiwemo rais wa jamhuri yetu ya Kenya Bwana William Samoei Arap Ruto, kwa sababu habari hiyo imekuwa ikisemekana kwamba bwana huyu Ezekiel Odero amekuwa akitabiri baadhi ya vitu na vimekuwa pabasi vikija kupita. Mtazamaji, hii leo kuna utabiri ambao umemfanya hata rais wa jamhuri ya Kenya kutokwa na machozi na alama ya mshtuko, kwa sababu pasta huyu Ezekiel Odero ameweza kuweka kwa uwazi na kusema matukio ambayo yataweza kutokea wiki hii. Kumbuka mpenzi mtazamaji, kwamba unafahamu wanaazimio la umoja walikuwa wameahidi kwamba hapa basi watakuwa wakiendeleza maandamano yao wiki ijayo, na taarifa ambayo ameweza kuitoa bwana Ezekiel Odero ameweza kusema kwamba usiku wa kuamkia leo Yesu aliweza kumtokea na kumwambia baadhi ya mambo ambayo ataweza kutokea. Kumbuka rais William Samoei Ruto baada ya kupata taarifa hii ameweza kushtuka sana na ameweza kumwambia pasta huyu Ezekiel Odero kwamba huenda akachukuliwa hatua kali hivi sasa za kisheria. Mtazamaji, kumbuka pia kwamba pasta huyu alikuwa akishiriki katika a prayer center yake upande wa Mavueni siku ya leo, ambapo ameweza kuitoa taarifa hii na taarifa ambayo imeweza kushtua watu wengi, kwa sababu inaonekana kwamba amesema kuwa bwana Raila Amolo Odinga huenda hatamaliza hii wiki. Mtazamaji, ni habari ambayo imeweza kushtua sana, kwa sababu hijakuwa kawaida kupokea habari kama hizi na utabiri kama huu ambao umekuwa ukikashifiwa na watu wengi sana. Na mtazamaji, ikiwa wewe ni mfuasi wa chama cha Kenya Kwanza, habari hii huenda ikakufanya hapa basi ukatokwa na smile katika uso wako, kwa sababu ni habari njema kwa ile pasta huyu amesema kwamba baadhi ya matukio ambayo yataweza kutokea hii wiki watu wengi hawataweza hapa basi kuyaamini. Mtazamaji, usisahau hii ni channel namba moja inayokuletea taarifa za kikweli pindi tu zinapoibuka. Kwa hivyo, ili uendelee kuzipokea, usisahau kufinya alama nyekundu iliyo hapo chini iliyoandikwa neno subscribe na kutana notification icon ili uwe kwenye mstari wa mbele wa kupata taarifa hizi na zingine kemkem ambazo nimekuandalia mchana wa leo. Mtazamaji, kumbuka pia kwamba Pastor Ezekiel Odero akitoa taarifa hii ameweza kuon sana na kuwapea onyo kali wa Kenya kwa lile amesema kwamba huenda kama wanaazimio wataendelea na maandamano yao, kutakuwa na watu wengi ambao wataweza hapa basi kupoteza maisha yao katika ajali ama katika vita hivyo baadhi ama baina ya wanaazimio na Wanakenya Kwanza, kwa lile amesema kwamba Wakenya wengi wamekuwa kipinga vibaya uongozi wake Rais William Samoei Ruto. Lakini amesema pia kwamba kuna mambo na ambayo kabla nikutajie, ningependa nikufahamishe kwa kina taarifa ambayo ameweza kuitoa Rais William Samoei Ruto kumuhusu pasta huyu, huku amesema kwamba pasta huyu anafaa atiwe mbaroni kwa lile amekuwa akiwadanganya waumini na kwa lile amekuwa akitabiri vitu na ambavyo si za kweli na ambazo huwa haziji kupita. Kumbuka alikuwa ametabiri kwamba rais angeweza kuwa jambo na ambalo baada yetu kungoja ili liweze kutokea tuliweza kungoja, lakini wapi. Mtazamaji, usisahau kusubscribe na kutana notification icon, tupatane tena baadaye.